Mtu anauliza, je, mtoto wa nje ya ndoa anafaa kukununulia au kumnunulia futari? Huyu ni baba Nuria Wambae. Mtoto wa nje ya ndoa si hawara yako, mama yake ndio haramu yako, lakini mtoto ametokana na mifupa yako. Kwa hiyo huduma zozote unaweza kupata kwake, na wewe unatakiwa kumpa pia huduma.